ni kona, wanakwenda kuchunga Simba Sports Club. Ikiwa ni dakika ya 46, tunaelekea la 47 ya mchezo. Kipindi kimekwisha kuanza cha pili. Cheza kona ile ni Moses Sifiri. Sasa sikiliza kona hiyo msikilizaji popote pale ulipo. Moses Sifiri anachonga kona ile chini chini, anacheza huku. Ni hatari kuna kana Wilson Juma ameupachika mpira ule akaubamiza kambani baada ya cross nzuri ya Moses Firi kutoka kwenye eneo la kona. Simba wanaandika goli la pili msikilizaji. Kipindi hiki cha kwanza kabisa, dakika za mwanzo za mapema sana, dakika ya pili mpaka tangu mchezo umeanza kipindi hichi cha pili. Simba 2 vijana wa African Sports 0, Simba wamenyanyuka. Sasa msikilizaji, mambo ni moto moto, mashabiki wako moto moto kweli kweli. Simba 2 African Sport 0.